Babu. Viungani mwa mji wa Eldoret. Nimetembea na kushabikiwa sana na mashabiki wa kipindi cha Sultana. Nikiwa babu wa Sultana. Naona kipindi hata jana mzee babu alikuwa na pinywa kidogo. Alikuwa na pinywa kidogo. Mnaangalia. Tunaangalia. Haya. Tunafurahia. Nimekuja kambi Kuku Eldoret kuthibitisha kisa cha usuli wa kibiashara cha rais wetu mheshimiwa William Samoe Ruto. Sasa mimi. Sawa. Babu. Nataka kuwa rais pia mimi, kwa hivyo nimekuja dile Kuku. Ya Kuku hapa alipoanza rais wetu. Anaanza kuwa rais wetu hapa. Unaitwa nani? Mimi naitwa Babu wewe. Naitwa Babu. Naitwa Ponye. Bonye. Habari wewe? Nzuri. Na kwao nyumbani ni wapi rais wetu? Ni kule chini. Nyumbani hapa ni nani yeye shukwe? Alizaliwa ni. Alizaliwa yeye. Simbali. Simbali. Okay. Hapa panaitwaje? Ni Kambi Kuku tu. Kambi Kuku. Kambi Kuku Eldoret. Mahali pa rais alianza kazi. Ni hapa hapa. Kambi Kuku. Utafiti wangu ulianzia katika kampuni ya Smart Car. Nilipotafuta usafiri wa kwenda Kambi Kuku. Self drive hii nikiwa na mzee Chacha kwa Aziza. Sasa unajua ndio hivyo. Umeinua ya wanga mzee sasa. Umeinua ya wanga. Aliyetumalizia uhondo wa kisa hicho ni manager wa kampuni hii ya Smart Car Motors. Hebu nifahamishe kwanza jina lako kamili. Kama nilivyokuambia, mimi ndio Lolani Kalu, babu wa Sultana. Na nimetembea huku kwenu Eldoret. Nifahamishe kwanza jina lako kamili. Nashukuru kukujua. Kukutana na wewe. Naam. Naitwa Great Bichuki. Mimi ndio manager wa Smart Car Motors. Pale tunauza magari. Nikaa hapa Eldoret mzima, sisi ndio tuko tunauza magari. Kila aina magari nimeona, nimeona magari mengi sana yameandikwa Smart Car, Smart Car. Tulivutiwa na kampuni hii tulipoona matangazo kupitia runinga tukiwa katika hoteli tulikolala. Hoteli ya kampuni hiyo hiyo ya Smart. Kila kitu chao ni smart. Hiyo sana. Tena KAR imeandikwa kwa Kiswahili. Smart ya Kiswahili hiyo. Sisi ndio tunauza magari. Mlianza lini kampuni? Tumeanza kama miaka 10 imepita. Imeisha hivi. Ikiwa na CEO wangu ama director. Huyo ndio Mlianza chini kabisa. Tumeanza chini gari moja. Akiwa sisi ya kuwa daktari, mimi pia nikiwa wa hustler broker tu wa kawaida. Hustler. Tumeanzia pale chini ambapo rais wetu amesisitiza sana kwamba kuna uwezekano mtu aanzie chini na apande chini mpaka awe rais. Kwanza amenikumbusha. Yaani hivi ni kweli rais wetu alianzia hapa? Alianzia hapa tu. Sasa mimi hapa unaona hapa jua kali kwa reli hii hapa. Hapa hapa ndio ameanzia kuuza huyu kuku ambao unaona wale watu wameshika kuku moja hapa. Lakini akawa na imani kwamba kumbe kuna uwezekano kijana atoke chini na aweze kufaulu. Na kaenda mpaka amekuwa rais. Sasa ndio rais wa Kenya. Tuliposikia hivyo tu tukamfuata ofisini kwake. Tukajiangalia magari sisi na mwenyeji wetu Alan Kasera. Tukapata wazo, si off-road hiyo. Twende huko huko anakosema mheshimiwa rais wetu alianzia maisha. Tukamuuliza mengi sana ofisini kwake hapo. Mengi sana kusawa magari. Wacha tupate selfie hiyo, self drive sasa ya hilo gari la zaidi ya shilingi milioni 4. Tukatoka bwana. Sasa hivi unaelekea wapi? Naelekea pale ambapo Ruto mheshimiwa rais alipokuwa anafanya, ndio alipoanzia. Alikuwa ametupasha mengi kuhusiana na kisa hicho. Alisema wewe pia unaweza kufaulu bwana. Pia na mimi nikaja nika hapa hivi, kwanza ukule kuku wetu hawa. Na uanze kusonga mbele. Mpaka nije niwe rais. Uje wewe na rais wewe. Aya, twende sasa. Tuna mwenyeji wetu hapo anatuelekeza. Tukatafuta njia ya kwenda huko kuna kuitwa Kambi Kuku. Hapa mtoni inaitwa Sosiali. Ukifuka Sosiali pande ile ingine uko Kikare. Uko Kikare. Bado iko wasindishi. Baka kona pale mzee ya Mruto. Sasa tukifuka kumbuwa. Jiani tulikuwa tunatafakari mengi kuhusiana na kisa hiki ambacho alitueleza manager huyo. Kisha akatoa wosia kwa vijana. Vijana nawahimiza kwamba wasivunjike moyo.
kuna tumaini. Hey. Wanaweza anza chini, kazi yoyote ile wanapata kufanya, hey, wanaweza ifanya. Uh-huh. Na pia hii hasa la fund ambaye rais wetu ameitoa. Kweli. Rais Ruto. Hey. Waitumie. Hey. Wachukue hizo pesa hata kama ni shilingi 1500 hiyo. Hey. Anza nayo. Ukianza kuweza kudhibiti hiyo 500, utaweza kuzidi nyingi na ulipe. Chukua alipa zangu sasa mimi chukua. Chukua hasa la fund. Ni shilingi 1200. Ndio hiyo sasa naanza kushughulika nayo pole. Alafu nalipa, bora ulipe. Bora ulipe baada ya siku. Lipa pesa. Pia wanakupa tena. Lipa tena. Pia pale pale kwa hasa la fund. Wanapokupatia hiyo, wanakata shilingi 60. Hiyo ni yako. Mpaka mimi nije ninunue gari hapa kwa analikwazia hapo. Hazina yako. Mpaka nije ninunue gari smart. Ununue gari smart ka? Na pia ujenge nyumba. Na pia ni ndani tunapata smart. Tuko na smart. Tuna mahali pazuri pa kufanya. Maelezo hayo mengi. Bado tulikuwa tunajiuliza tu. Je, ni kweli alianzia katika kile kinachojulikana kama humble beginning? Tukafika kambi Kuku baada ya kuuliza njia vizuri sana. Ukishatoka hapo town, eh, unashika kwanza highway ya kwenda Webuye, acha tuseme tu Webuye. Alafu utaenda sana ndio una plant sasa unaingia huko. So hiyo highway simekwenda Uganda. Tukafika kambi Kuku na baada ya kula tukaona fadhali tuzungumze kwa faraka kuhusiana na haya ambayo tumeyasikia hapa. Tukatafuta mahala tukajibanza, tukaongea mengi sana. Sasa ile maneno ni kweli, mimi naona. Alafu nilipofika umesikia kila mtu anasema hivyo, waone hapa, waone hapa, ni pale chini sivyo kwa rais pale. Pale kwa nani pale? Inaweza kuwa ni kweli? Kweli kabisa. Tena alianza kwa kufuga kuku, nani kuuza kuku akitoka shule sijui. Reli, si umeona reli? Reli ni pale anauza, tuseme ikija na kibilia anaenda kuuza kuku kwenye treni. Ni kweli? Ni kweli bwana. Mambo hata kuna mmoja hapa ambaye atakupeleka kwake. Atakwenda kuonyesha kwamba alikuwa akinunua kuku kwake. Na mimi nimesikia kuna yule mama mmoja ndiye alikuwa kimsavu kabisa. Alikuwa na mkana. Watu watafute wote watu wapate. Alafu, si sasa kama niende raisi. Si hapa yeye angepafanya pawe na nani? Kama hii iwe theater hii. Hapa tulipo sasa. Unaona? Ya kuigiza. Ya kuigiza, kuigiza. Hapa si unaona? Nyuma hapa vijana, kuna vijana wana talent kweli na nini? Waje kuza mayai pale na nini? Acha boli hapa. Alafu mbona ile wheelbarrow? Kwenye nini unaiona? Ile iko hapa kweli kwake. Unaona ile sasa ndio ile bottom up sasa. Alafu mimi kwa juu ya mlikoti. Juu kabisa. Ina maana hiyo baba bottom up. Alafu hustler. Yule ameniambia maneno mazito sana. Ukianza unaanzia chini hivi. Alafu kuna hasla fund. Lakini nataka akili. Hasla fund unachukua 700 na alafu unalipa 700 da wiki mbili. Yule alafu unachukua 800, 1000, 10,000 unalipa kidogo kidogo. Sawa, nataka na wewe kutumia akili. Lakini sio utumie ukanywe. Inakwisha. Au kwa mfano wangapi wameanza na makaa? Mkaa kuuza mkaa mpaka ikafika kucho. Kama kumina sale nguru kwa mfano. Sale nguru tunawakana na mji mzima Mombasa. Kwanza ni chini, ukafika juu. Sasa sisi nasi tumekuja hapa, tumepaona hapa. Sasa na sisi tukawa maraisi. Tena. Tuwape miaka mitano. Miaka mitano ikija. Tuanze kampeni, tuwache sisi, tukitoka hapa tuwaze kampeni. Na sisi naanza moja pili kuuza mayai hapa kuku. Hivi tununue mayai. Mayai tununua hapa na kuku. Tuanza kuuza hapa. Hivi kuku shilingi 1500 tumana. Alafu tuze, tukamuze shilingi 2000 hapo. Alafu tunakuja tena. Sasa alafu tusiye na gari ile limekuwa mafuta hilo. Alafu miaka mitano ikisha, mimi rais. Mimi sasa mimi nitakuwa running mate. Wewe makamu rais. Sio running mate. Running mate. Tuzetu wala. Kuku ba. Walipandisha vitu. Mahodari. Yaani waliweka kazi vitu mpaka ikafika pale. Labda ikafika na wingi. La great. Ikalazimu tuwaulize wenyeji. Wanaume walipiga hesabu bwana kupandisha hiyo ulipanda. Walipiga hesabu ya juu. Vipi? Hesabu.
Nilipopata tu. Alafu ikagongwa na mtu alisimama wapi huyo akaigonga akaifunga pale. Wakati tudokezea kwamba kuna mama mmoja kiungani katika sehemu moja inayojulikana kama baharini, anajua kisa hicho kwa mapana na marefu. Tukaenda mara moja kumtafuta mama huyo. Bahati tukampata nyumbani kwake. Alafu kwa leo wasimbia. Akatukaribisha vizuri sana. Na kutupa. Lakini na watu wa jamii. Kisa hicho. Ni jamii moja. Hey, walileta mahali, walileta posa, walileta kuna miaka 57. Hiyo mzuri. Sasa sisi tunamjivunia rais wetu, Rais William Ruto. Ambaye tumesikia ameanza kutoka chini kabisa na akaja juu kabisa mpaka sasa amekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni kweli ati alikuwa ana biashara ya kuku. Alianza tu, alimaliza form 4. Alikuwa anasoma Wareng kidogo akapelekwa Kapsabet Boys. Akamaliza shule. Alikuwa chabii kabisa ya chini tu kama sisi zote. Sasa akaanza tu hivyo. Akashika baiskeli yake ilikuwa ya baba yake. Akaanza tu kuuza kuku. Anaenda hapo ananunua kuku mbili, tatu, anapeleka hapo kwa mbikuku. Anaenda anauza, anapata shilingi yake 10, 20. Hivyo tu akaendelea hivyo. Anajifundia, anaenda shule. Anaenda shule. Alafu alimaliza form 4 hiyo miaka ya kuongojea aende university. Sasa akafanya hiyo kazi. Sasa baba yake akajaribu akamuingiza university, alikuwa amepita. Akaenda shule. Wewe mwenyewe unakumbuka kabisa anakuja unamuona unamsafu chakula. Hata nampea chakula, hata mboga. Mboga tu, sukuma, cabbage. Hivyo tu. Alikuwa anapenda sana hizo. Mtoto ya kawaida kabisa. Alikuwa na furaha sana. Alikuwa na furaha sana na hakuwa na kasirika. Lakini alikuwa na discipline. Hiyo inaitwaje kwa Kiswahili? Hiyo discipline. Nidhamu. Alikuwa na nidhamu kabisa. Alikuwa na furahi kabisa. Ana chuki na mtu. Hivyo sasa. Na nyinyi mnajivunia kwa mtoto wenu. Tunajivunia kabisa. Mmemlea wenyewe. Mtoto mdogo, mtoto wa nyumbani, mtoto wa watu kawaida, si wa matajiri. Watu kawaida sasa. Sasa tunajivunia kabisa na tunaambia Mungu asante. Sasa mnawaambiaje vijana wa siku hizi? Vijana wajivunze kufanya kazi yoyote. Kila kazi, hata ukianza kazi kani, yote ni kazi. Kazi ni kazi. Ni vile anasemanga tu, kazi ni kazi. Hivyo sasa. Wheelbarrow. Na tena kuna hustler. Funding. Alikuwa ni hustler. Sasa alikuwa anajiita hustler. Yaani ana hustle. Anatafuta huku, anakimbia manyumba za watu, analeta kuku. Analeta huku town, na si town ati ni Eldoret. Town tu ya kawaida. Ile kidogo kidogo sasa anauza hapo. Sasa imekuwa nchi ya hustle sasa. Imekuwa nchi ya hustle. Hata tunaambia vijana sasa wajaribu kila mahali. Mungu wako na ukifanya kila jambo, Mungu atakupatia. Na hakuna hata siku moja alikuja mkagombana pengine. Hakuna. Na alikuwa kijana. Hakuna. Alikuwa anafanya tu kazi yake mzuri. Kaimu kwa kazi. Ni wewe unaonekanaga kwa TV kila mara. Unaona? Sisi naona babu, si hata tumekuona hapo tukasema huyu ni babu. Nashukuru sana kwa pata na nyinyi mnaona babu wa sultana. Tunaona vizuri. Tutakuja hapa tumesema tunasema kwamba kwanza tu yeye mkimona mwambie sisi atutume sisi tuwape mafunzo hawa vijana. Mafunzo ya kuwa waigizaji wa simu. Tutafurahi kuona vijana wako hapa wana act na babu. Yuko kwa TV na yeye sasa atupe
Mimi ni Lolani Kan, babu wa Sultana. Sawa.